Ela fica aí, viu? Exato. Cadê? Wait. Wait, cadê? In my tummy. Nakula na mamako. Can I get you anything to start? I'm gonna get you anything to start. Mtu atakufia. Akijua kuwa mdogo ni kwa Chai mingu wangu wa kia mechua. Hui. God bless you. Go. Nana, see. Swim even. Yes, girl, do it.
Mbona nilifanya naweka nini? Kimela kande. Amenishinda. Sikujua. Ani balawo nisaidie kunicheka cheka. Senya kuna matamu ndo unataka. So nipate ile kitu niekele nisichome hapa. Ndo hizi zimetoa. Nifungie hiyo kitu ya juu. Sio unachoanga kila kitu, tena uchui. Unafanya exercise, mama? Jarini. Naanja tusikie kama iko poa. Sawa? Tutakuwa poa.